Ninaelewa kwa unyanyapaa na ubaguzi kwa watu wanaoishi na VVU bado ni changamoto kubwa katika jamii zetu. Hii inatukwaza na kurudisha nyuma juhudi za mwitikio wa mapambano dhidi ya ukimwi nchini. Mfano, baadhi ya watu wanaoishi na VVU wanaona aibu kutumia huduma hizi za VVU zilizopo kwa sababu ya unyanyapaa na ubaguzi, hasa katika maeneo ya vijijini. Ndugu wananchi, vitendo, kauli au mitazamo ya unyanyapaa na ubaguzi wa VVU haikubaliki kabisa. Pamoja na kuendelea kutoa elimu, ninaagiza mamlaka husika kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale watakao wanyanyapaa na kuwabagua watu wanaoishi na VVU kwa namna moja au nyingine. Na kumekuwa na madai kuwa watumishi wa afya wana tabia kunyanyapaa na kuvujisha siri za VVU wanapotoa huduma katika vituo vyetu vya tiba na matunzo. Ni vyema vitendo hivi vikaangaliwa kwa karibu na wizara husika. Vitendo na tabia hizi ziripotiwe mara moja pindi zinapotokea, ili pia hatua kali zichukuliwe dhidi ya watumishi ambao wanatoa siri za VVU. Na ninatoa rai kwa sababu kwa wadau wote wa sekta binafsi na sekta za umma kuendelea kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja, na kila mmoja ana wajibu wake katika mapambano dhidi ya ukimwi. Na katika hili pia niwapongeze watu wetu, uongozi wa mkoa wa Mbeya na wananchi wa mkoa wa Mbeya. Tumeona hatua mlioifikia ukilinganisha na huko tulikotoka. Iko kazi kubwa imefanywa, na nimeshuhudia katika wiki hii ambayo na mimi nilikuwa hapa jitihada za wadau mbalimbali ambao pia mmeshiriki katika kupambana na hili. Nitumia pia fursa hii kuhakikishia wadau wote kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi wadau wa maendeleo kuhakikisha uendelevu wa afua ya VVU nchini na kuendelea kuweka mikakati ya kukusanya rasilimali za ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kudhibiti kuenea kwa maambukizi mapya ya VVU na ukimwi, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na wadau wengine mbalimbali inaendelea kutekeleza mkakati wa nne wa kudhibiti ukimwi kwa kushirikisha sekta zote nchini, na mkakati huu ni wa mwaka 2018 na 2019 hadi 2022 na 2023. Mkakati huu umelenga kupunguza maambukizi mapya ya VVU na vifo vinavyohusiana na ukimwi nchini. Aidha, huduma za ARV kwa watu wanaoishi na VVU zinaendelea kuimarishwa kwa kuhakikisha kuwa wanaogundulika wanaishi na VVU wanapaswa kuanza kutumia ARV mapema, pamoja na kuzingatia ufuasi sahihi wa huduma hizi za matumizi ya dawa. Napenda kumshukuru na kumpongeza mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya watu tunaoishi na virusi vya ukimwi hapa nchini, napenda kupongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya ya kulijenga taifa letu, na zaidi kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuishi kwa amani na kufurahia uhuru wa nchi yao. Tunampongeza pia kwa kuendelea kutafuta rasilimali fedha za kutekeleza miradi mbalimbali na utoaji huduma bora, hasa zile za afya, elimu na kukuza uchumi wa wananchi.